uongozi ni nini? Mimi kulingana na ile kitu naelewa kwa uongozi ni mtu ambaye inafaa awe na authority na pia awe na principle. Na hizo zote mimi nikiangalia napata ya kwamba Kalonzo hana hizo vitu zote. Kwa nini niseme hivyo? Nikiangalia 2007 au wakati yote ambayo Kalonzo amewahi kuwa kwa uongozini, sijawahi ona mahali popote Kalonzo ako frontline kutetea wananchi kwa shida yoyote ile wananchi wanapenda. Tukiangalia hata wakati ambayo alikuwako wakati ya Moi, Kalonzo hakuwa reforma. Yeye ni mtu ambaye alikuja akatolewa kwa sababu Moi alimuruka juu angekuwa president, angepewa hiyo nafasi na hakupewa. Sasa hiyo ndio kwa sababu Moi alikuwa kwa upinzani ya Moi. Tukirudi tena wakati waliungana na Kibaki, yeye mwenyewe nilikuwa naona tu ni mtu ambayo chenye watu wanaongelelea ndiye anafuata. Yaani yeye alikuwa ni kama upepo. Yule mtu ambaye anafuata tu watu wanasema nini. Tukiangalia ile shida ambayo tulikuwa nayo 2007, mwenye alichangia pakubwa zaidi, hata leave alone Kibaki kuchangia, lakini Kalonzo ndiye alichangia pakubwa sana, kwa sababu yeye ndiye alisupport Kibaki akiwa Kibaki haja kuwa hata amepita, na yeye ndiye akampatia wabunge wake. At least Kibaki hata bado hata haja hakuwa amefanya nini, ametoshea. Na watu wakakufa wengi sana 2007, na hatukusikia mahali popote ya kwamba Kalonzo anasema Wakenya wanaumia. Kwa hivyo sisi tunaona, kama mimi naona ya kwamba Kalonzo ni yule mtu ambayo anaweza furahia hata kama uko na shida, bora yeye hana shida. Na kama hata hii uongozi ambayo tuko nayo saa hizi, yeye mwenyewe kama angekuwa ako kwa side mzuri, hata mkufe wengi namna gani baada atakuwa aongei. Sijawahi ona hata kama kuna mtu ambaye anaweza sema ukweli Kalonzo is a reformist. Ni nini Kalonzo amewahi fanya ili sasa unasema ya kwamba huyu is a reformist, anaweza tengeneza Kenya kwa njia mzuri? Ile shida ambayo sisi tuko nayo, hatuwezi okolewa na mwenye tuko na shida kama yeye ndio pia atatuokolea hiyo shida. Kalonzo pia akotuna shida kama ile sisi tuko nayo. Ni vile tu yeye amewahi kuwa kiongozi, lakini